kama sisi. Ulinyonga matiti kama sisi. Kama unatuwekea ushuru tukufe, afadhali wewe ukufe mapema. Na unajua naambia nani? Your Excellency Dr. Samuel Ruto. Be careful with your taxes. Unawezaje kutaki mtoto mavi? Hii pupu ya mtoto mdogo mwenye amezaliwa ya wiki moja. Unataki mtoto badi. Hii pamba ya mtoto akipupu mavi unamtaki. Pamba. Mama akitoa damu yake ya mwezi unataki damu ya mama. Na huko na pipa naitwa Rachel. Yeye pia anaendaga mwisho wa mwezi. Unamtaki. It is very bad and it is very painful to tag such a kind of things. The condition is here. That is infringement of the constitution right. Shika oria. Tata Nikimati alikufa kwa sababu ya haki yake. Tata Nikimati died because of the right. He was fighting for Kenyans. Wazungu walimua kwa sababu ya haki. Kenyans are very furious about you. Why are you taxing Kenyans most? Unaleta taxi, ukimaliza, unaweka hii. Why are you imposing the tax? Sisi tutoka kwa ukoloni. Unaturudisha tena ukoloni mambo. I am very furious about you. I respect you as my president, but what are you doing is very bad about us. Unataka tukufe mapema. Bila amini aliua vilema akiwapeleka baharini, akiwatanganya kwamba anaenda kuwapatia msaada, kumbe anaenda kuwapatia mamba wa wale. That is dictatorship. I am talking from my painful heart. Hakuna president ambaye anaweza kuwa na ujinga kama huo. Anapuuza watu wake wakikufa na yeye pale anaangalia waje wakufe tu, mimi niko tu. President anategemea hawa raia kwa sababu hao ndio walikuchagua wewe uwe pale kuwasaidia. Shida yao iko kwa mikononi mwako. Sovereignty of Kenya lies in the constitution and is here. We the people believe that the president can conserve the constitution, but you are not conserving the constitution. Mbona unatuteza? Mungu aliye juu, aliye kuchakua, ukae pale kwa hiyo kiti, anakuangalia. Sisi sio watu ambao tuletwa na wewe. Tuletwa hapa Kenya na Mwenyezi Mungu. Na wewe pia uletwa hapa Kenya na Mwenyezi Mungu. Mungu acha akakue. Iliyo mbaya iende huko na iliyo mzuri iende huko. Jambo la pili. Hiyo nimemaliza. President akiwa mzuri akakue. Ukienda kusaini hiyo finance bill ya 2024 itakuwa ni mbaya sana, umetuua. Utakuwa umetuua kabisa. Tunataka hiyo finance bill 2024 wabunge wote wenye wanaenda pale kwa parliament wakiipitisha, baada ya kusoma bajeti tutawaangalia moja kwa moja, moja kwa mbili, tatu kwa tatu, nne kwa nne, tano kwa tano. Alafu tutakuja pale kukicha kupiga kura, mtaenda nyumbani wote. 292 MPs will go home. Wakenya wamekasirika sana. Hakuna Mkenya ambaye akanufaika. Huwezi ilipisha mtoto tiapa. Hii ya mafia mtoto yelo hii. Mtoto hako na wiki mbili, unamtaki kwa nini? Unataki mtoto wa wiki mbili kwa nini? Mama akitoa tamu ya mwezi, unamtaki kwa nini? That is very wrong. Tukuje upande wa siasa. Wacha niongee. Wacha kunisumbua tena. Natembea na kuambia huko Western. Natembea na rudia tena. Unisikilize. Mimi ni mfuasi wako suku. Mfuasi wa baba. Mfuasi wa Raila Amolo Odinga. Nakuambia kuanzia leo usiokope mtu yoyote kule Western. Nataka kufike wale mafisi na waita mafisi kwa sababu Wetangula Pandepepe kianguka alikuwa. Mumiazi kianguka alikuwa. Mzoye kianguka alikuwa. Nataka Wetangula uende nyumbani, uende kule zilisho uanze kulima mihogo huko na uchimbe uanze kutengeneza hivi zukuya viazi.
hauna faida yote kwa Waluhya wote, hata Wabukusa hausaidii chochote. Mudavadi ni mtu mwenye amekula masiwalala yenye meosa. Mudavadi, wewe ndiwe mtu ambaye umeosa kabisa. Unatanganywa na tumbo, unaenda huko, unaitwa huko kama kuku. Alafu wanakupatia mifupa huko nyuma, unaanza kutoea polepole, na huko wanaenda na mali yako. Utisahau kule. Tunataka na atembea aunganishe Waluhya wote. Yeah. Okiye Mtata, Oparanya, nani Opolo Otuoma, Didmus Barasa na Edwin Sifuna hapa Nairobi, muende Bungoma. Mfuate Nyayo za natembea, alafu Waluhya ndio wangekuwa wanaongoza sasa hii. Lakini kwa sababu ya hao mafisi, tumbo kirati. The like of Wetangula have confused the Western region. Sisi ndio tungeongoza. I am talking English and Kiswahili. Just talk that like that. I cannot talk that because how watu wote sio Waluhya. Sio niongea hiyo Kiluhya kwa sababu watu wote sio. Maliza na sisi tunataka kuongea. Niko na malizia hivi. Kiluhya. Kibaki alikuwa anatumia kitu inaitwa nini? Kibaki. Ah, wacha niseme Omoshi ukisikia. President Kibaki sasa. Kibaki. Ndio unaribu zaidi. President Kibaki. Kibaki. Sema Kibaki. Duo tu. President Kibaki. Kibaki. Basi waamue. Acha afungue bunge. Alikuwa anatua. Wacha nimalize. Unataja Kibaki. Na nasema maneno ya attack. Nasema Kibaki ni Kibaki. President. Muulize. Ambe elute custom duty isiye taxes zenye walikuwa wameweka kule, wawekezaji wakiweka wakileta bidhaa zao Kenya, Kibaki alisema walete hata saa zingine bure ili Kenya iwe na wawekezaji wengi kuja Kenya. Ndio sasa Kenya ilipata taxes, taxes zikatoka. Lakini sasa huyu analeta taxes zinakuwa juu, wawekezaji wanakimbia, wanatoroka. So Tony Kitonga ambaye alikuwa advisor wa Uhuru alimwambia afuate, he should emulate President Emilio Mwai Kibaki so that he can enhance what we call economic growth, so that he can have the income to go up. But when you continue taxing too much, it will not help you. You just tax, but you will end up gaining nothing. So my final word, Kenyans, wa Kenya wenye wako hapa, usiokope mtu yoyote. Akikutishia sema, katiba inasema, we have got a freedom of speech. We have a freedom of assembly. Sio mtu akuja hapa na kuambia mbona mmekusanyika. Kenya is a sovereign state. Na tuko na katiba yenye tulipewa na Mwai Kibaki na baba Raila Amolo Odinga.